Harambe! Kwa nyuma jamani, harambe! Kanu e! Ayoku ni njoo la mkuu tuelo, oyoku wa la Kanu kuri. Aya Kanu e! Kanu kuri! Kanu e! Kanu kuri! Kanu e! Kanu kuri! Asante sana, basi mheshimiwa gavana, ambaye ni seneta wetu kwa sasa, mwezi mmoja, yeye ni gavana wetu. Mheshimiwa seneta, mheshimiwa mlioko hapa wote, wananchi mlioko hapa wa Kacheliba, ningependa tu kwa mawili niseme kwa lugha ya Kiswahili ili hawa wenzangu waweze kupata kile ninachosema. Ya kwanza, mimi nilikuwa chairman wa Jubilee, nilipewa hiyo kazi, nikasimamia hawa wangwana ambao wanazunguka, lakini nikakaa nikaona ya kwamba wale nimewaambiwa nikae na wao ni watu ambao hawataki kuongozwa, na ikiwa watu wamekataa kuongozwa kweli, wataweza kuongoza wananchi kweli? Nitauliza tena, ikiwa umepewa kuongoza watu na hawataki kuongozwa, wataongozaje nyinyi? Ndiposa nikasema ni heri nikae na wale ambao wanahitaji na wana msimamo na wana mpangilio, wana maono ya kuongoza wananchi. Officials wote wameama. Una moja sasa, niseme au nisiseme? Mkubwa yao ile ya mwisho, ile mkubwa ya Kachapin, mkubwa ya Lote, mkubwa ya Lutinyo, mkubwa ya Mrete, mkubwa ni wale kiri. Ama mkubwa amekuja, jiyo nyumba bali kweli? Nyumba kweli? Ole wa jamaa, makofi kwa Kapelo chairman. Moja! Akuje!